Una vote nani? Raila ama Ruto? Ah, sasa kuna farasi wawili ambao wanaonekana wako na mbio. Moja ni Ruto, mwingine ni Raila. Na hao wote ni wake, ni wa Kenya. Sasa mimi nafikiria hivi. Najaribu kufanya Raila, Ruto, Raila, Ruto, Raila, Ruto. Lakini on ninth nitaenda kuvote. Asubuhi nitabeba kura yangu nene nikavote. Alafu following day mwenye ataanaunsiwa yeye ndio winner, huyo ndio nitakuwa nimevotia. Sawa sawa.